Ulikuwa unashinda ukisa call calendar ya kazi gani basi kawezi kumbuka? Of course nakumbuka anniversary yetu. Within those 2 hours ka utakuwa umerudi hapa, inyumba itageuka kichinjio. My brother is gone. Alijinyonga. Libet na school fees. Nikakunywa maji. Tulimwambia sasa usiti na kwa kichwa na kile hakusikia. Namtransferiwa kutoka city mortuary na mpeleka Montezuma. I'll be there by midday. Niko na mzinga hapa hivi kuna jina yako. Siwepe job kama? Mzee ukijua ile nguri nimeingia juu ya kujaribu kuepa job. Mzee si nimedanganya mdosi ati bro ame dead ndo nipati weekend off. Unless niweze kupata mwili by leo saa 6. Maze mimi kuisha. Unataka kufurisha kila mseko ni wewe njoti. Ingia kwa buta. Tunaweza ongea. Hello baby. 47 minutes to go. Hata uwezi imagine pale niko saa hii. Toa nguo. Ati? If you're not here in the next 46 minutes, don't even bother coming. Mwili imepatikana. Jamaa wa meningitis eje yako. Hauwezi beba mwili take away. Jei ona tu bloody fuck ni kama hawa. Wakurugenzi. Nimesikia leo lazima tuwape status report, so document letter. Wakurugenzi. Wanamkiona mkurugenzi bana amepiga official. Juu amejileta kwa headmaster. Hii episode sitapiga story. Hii episode ni ya kuwapeleka tu na mtaratara. Nawapeleka na Rieng. Mahali tumefika with regards to our project. Na first of all, hata kabla nianze na kitu yoyote, ningependa kusema mazee, nyinyi ni watu wa maana sana. Sababu gani? Thanks to you guys. Sababu ya nyinyi kutu challenge, tumeweza kufanya our first feature film. Believe it or not, 13 years tumekuwa kwa industry, we have never, not even once, been able to do a full feature film. Lakini nyinyi mlikam through mkatu challenge, na sisi tukakubali challenge na tukajitwika jukumu ya kugonga hii kitu mazee. Yeah, na kwa kila project mazee lazima mko na kitu inaitwa status report. Mkuje mnasema mumefanya nini, wapi ndio mnataka kuenda na ni nini mtahitaji kufika mahali mnataka kwenda au sio. But before niingie kwa report yenyewe, maybe tu nikipiga overview ya village journey ilianza, just for the sake of the people who are joining us. 2020 tulianza mambo ya storytelling nini nini, na clearly ilishika wasee mbaya sana. Even before that year came to a close, ikasemekana sana mazee, wakurugenzi wakapiga nduru wakasema mazee, hizi stories zinafaa kukua sinema. Na niko nayo ni idea kali sana. Scary but very brilliant ideas. So tukasema sasa wacha tucheki vile tutakacheza mazee. So ni kujipanga panga hapa na pale, budget hapa na pale nini. Then tukaamua sawa, wacha tugonge hii kitu.
So kama mnakumbuka Fiti, nilipiga poll. Nilipiga ka poll kadogo pale nikiuliza, of all the stories that I've told, ni story gani mnaweza taka mazetu tuitandike, tuigeuze sinema? Na mkavote overwhelmingly. Believe it or not, the story that had the most votes, ile yenye ilish, yani watu waliinua mikono mpaka miguu, ilikuwa ni ile story ya vijana walienda Denmark. Steve, ndio unakuwa deadly title. Sio story ilikuwa inaitwa nini? Click click bang ilikuwa number 2. Kuna story ya vijana walikuwa football academy hapa, then wakaenda kucheza ball Denmark, wakahepa, hawakurudi home. Ah, I forget the title. Wakurugenzi, niambieni hapo kwa comments. So that story ilishinda na landslide. But chief, tunaongea juu ya vijana wametoka hapo wameenda Denmark. Like ukianza kupiga hiyo sinema mtu yangu, tunafika Denmark aje? So logistically it was impossible. The story that took second place, ilikuwa kijana wa pale Kayole bwana, a guy hata tulisoma na yeye shule nikiwa primary. Aliingia mambo ya crime kidogo kidogo, ikakama ikakatch up na yeye, and we told a very beautiful story about him. Ilikuwa inajita click click bang. So click click bang ideally ndio story tungefaa tufanye as our first reenactment. So tukakuja tukaekelea kila kitu kwa meza, tukapiga bajeti pale tuangalie kupiga click click bang itakuwa how much. So even before we put pen to paper, tulikuwa tunapiga rough estimates, tunajiambia kwani kupiga sinema si ni kama tu hizi TV show zetu. Yeye tukajikaza vizuri, tukiwa na kitu kama 1800 tunaweza ngangana tupige. Kumbe sinema si ya mama ya mtu. We. Until tukakaa chini maze, tukaeka kila kitu on paper maze. Expenses zote nini, kila kitu. Hiyo kitu ilikuwa inagonga budget ya karibu milioni 5 na. Tukajiita mkutano, tukajiuliza milioni 5 ndiyo kitu tunataka kurisk nayo as a first project. Hata kama tumeamini wakuru aje, wacha tucheze a little safer. So nikaambia kina Philo, ni aje wadau, mimi naona aje, let's put down a feature film na tuweke hizi vitu zote into consideration, tuweke budgets into consideration, tuweke let's try and make this job a little easier for this first project, then we use it as a benchmark, we use it like as a yardstick kupima next tunaweza enda how far, tunaweza enda how high ama how low, unajua. So wakasema sawa, we andika sinema tuone itakuaje, and that wakurugenzi is how we ended up with this film ambayo inajita A Grand Little Lie, aka hashtag GLL. Filming A Grand Little Lie ilikuwa, it was a beautiful experience, man. I guess ikitu you slap a different way, ukijua maze umeenda set kufanya kitu tayari watu wanataka. Most of the time when filmmakers are on the ground, they're just doing it by faith. Sisi tuliingia kwa ground tukijiambia, sio sisi tumejituma hapa. Wakurugenzi wenyewe ndio walituambia, endeni mgonge hizi vitu maze. Sisi we are behind you, tuta support hii kitu. And that's what we did, na ili tupatia great joy maze, being on location for those 8 days, just making magic. It was beautiful. But before I jump the gun, kabla nifike hata kwa production na nini, before you undertake any project, lazima maze mkaitena kwa meza muone, okay, click click bang iligonga milioni 5 in terms of budget. A Grand Little Lie itaitisha pesa ngapi? Na hesabu zikawekelewa kwa meza, kila kitu nini nini, na tukapata around milioni 4. Actually 3.8, 3.8 million kupiga hii sinema yote itawaka. Lakini si mnajua mahali tuko. Kusema tuko na milioni 3.8 imelala tu mahali kwa account ya kupiga sinema, tricky. In fact, hii roundi juu tulikuwa tumetoka kufinance another project from our pockets. Show inaitwa Undercover, wale wasem kuna DSTV nini nini. Kuna mama mmoja hapa wa mboga anasumbua watu hapa nje. Aki mnakaa wasichana wajanja.
Hi guys, welcome to my channel. Na kama kuna kitu imekubamba na my face, you know what to do. 1, 2, 3. Mshtiki naezaje kushinda? It's been a long day without you, my friend. Undercover is a licensed show, meaning we financed the entire 52 episodes. It was 52 episodes. It was a very heavy project. I think we shot it over the entire course of 2020. Na pia story ya COVID kufanya stretch ili it into our pockets na nini. But ni sawa, it was a learning curve. Iyo ni sawa, hakuna pressure. So mazee, coming from a project like Undercover, alafu bado mazee muingie tena mfuko, kupiga cinema, of course ingekuwa ni tricky. So first of all ikabidi tuonge na our nuclear ambassadors. Unajua kuna tuko na film ambassadors ambao ni kina nyinyi, alafu kuna wale nuclear ambao ni familia, ni watu wetu hapa ndani ambao ni crew. Tukakaa chini mazena tukawaselia vision, tukawaambia ni aje wadau. For the longest time tumekuwa mazetu kioperate kwa industry, haina structure, haina systems. Si tumeamua mazee, wacha tulete systems mazee kwa hii madness. Na first thing waga inashinda wase wengi sana ni kuna beautiful stories hapa, kuna beautiful talent in terms of technical. But mazee, the distribution aspect is a problem. Tunezaje solve kitu ya distribution? Na hiyo ndio kitu ya kwanza sisi tulika chini tukatry kufigure out distribution inasolviwa aje. And thanks to our very good friends Njugush Creatives Limited. Throughout tuliwatumia kama guinea pig kucheki vile tunaweza solve kitu ya distribution maze. Na through TTNT maze ili tusaidia sana juu that model was able to give us data, which is something that this industry lacks. Data hatuna. The reason why people do not invest in film in this country is because we have no data to show. Like hata investor kikam kwa meza asemeni aje, nataka kuwekelea do. Nitajuaje watu wenu ni kina nani? Watu wangapi watawatch? Nitajuaje? Do you have anything you can show us? Data tu nione demographic yenu inakaaje, wakina mama ni wanakaaje, wanaume wanatoshanaje, age na hatuna, like we did not have that. But thanks to TTNT, hizo ni vitu zote tulianza kugather. Juu hiyo model ilikubali sisi kukuwa na ku get access to that kind of information. So at least maze, that's a step in the right direction. So even when we are doing this movie, tunajua tukitaka data, tukiulizwa data sahi, tunaweza ipata. Like immediately this movie is out, we are able to tell ni kina nani wameiwatch, are they male, are they female, in fact wako wapi, wako mashinani, wako diaspora, wako Nairobi. Very important information, which we lacked for the longest time. Yeah, so hiyo ndio kitu ya first tuli have kudeal nayo, na I think tumedeal nayo. So sahi tuko place, naweza sema, we're good to go. Kitu tu imebaki sasa ni wakurugenzi wafanye mambo yao, sisi tuende kama tumezidi. So yeah, coming back to the budget, tukakachini na hiyo nuclear family yetu ambayo ni crew, tukawambia ni aje, vision ndio hii tuko nayo. Boxes zote tuna need kutik, tusha tik. Tuna need tu, hii project hive, tuiwekele, tuone tu vile itaenda. Na hii project unfortunately haiwezi hiva kama mazee nyinyi hamjatushika mkono. So kubalini tu tupige hii project. Alafu mazee, mambo ikienda fiti mazee, we are able to do other things, itakuwa tu sawa. This is how you build an industry mazee. Ha, kulikuwa na ka-interruption hapo kidogo, but tuendele. Yeah, so our crew mazee was gracious enough kutuambia, man, yo, industry ikiwa place fiti, hata sisi tuko place fiti. It would be so stupid of us kuanza kuwakazia saa hii, tunataka ABCD. Na tayari, as it is, mazee event cha mumejiingiza, mazee ni, it's like a favor you are doing for the industry, mazee. So, si tunataka kukuwa part of the people, part of the pioneers, mazee, wenye wali shape hii culture, mazee. So, tuko ndani, bra, wao sijali, we'll do this thing for you. So, mazee,
initial budget yetu ya karibu 3.8 ikakuwa cut down kabisa to around 2.5 hapo, which was something that we could afford even without external help. Of course tumemfakia account sasa hakuna kitu, but at least the film imefanyika. Yep, so with the crew on board, kila kitu yuko sawa, all systems go, man. Script iko area, crew wako ndani. So the second batch of people tulikuwa tuna need kuingiza box ni our stars. The stars of this movie. Tulienda tukaongea nao maze na ni wase wa true deadly. First of all, this country has insane talent. Me, I thought I knew these guys until I actually met them on set. Ndio nika discover sasa nimekuwa nikiwaona, lakini I kind of feel like they've been underutilized. Jumi niliona maze talent, sijaona maze kwa wa walipiga wakaua. Najua story maze, I just want to shout out Masi Mutisia playing the role of Ziada, Smalls Munyoki, Michael Smalls Munyoki playing the role of Joe, Bilal Mwaura anacheza role ya plug, character fulani mtampenda huyo. Nyokafi Masharia anacheza character ya assistant to plug, na last but not least Kate actress, yani boss moja hatari hapo maze. Ase like conversation zetu nao azikuenda more than 20 minutes. Like they were sold to the dream. Yani hivi wote wakatuambia, in fact even for nothing we are willing to do this project with you guys. So kukuwa na wase tuka kwa team already is a win. Already that's a win. Yeah man, so crew on board, cast on board, script iko ready. Bas, si kitu ipigwe maze. Na tukapiga cinema. In fact there's a whole documentary behind the scenes mtai watch in the near future. Tukapiga cinema safi pale maze in a total of 8 days. Again, these are things we are unlearning. The way movies have been done before, maze ni shoot kwanza inaenda wiki tatu, sijui nne. Then cinema inaenda post-production kuedithiwa for another 6 months. Like chief, bado si tuko third world man, natuna yo budget. So hapa maze ni ku-unlearn kila kitu tulifundishwa na watu wa Hollywood. Let's do these things the Kenyan way. How can you be effective in the least time possible? Eh, hakuna story ya kukaa na cinema miezi saba ati mnaisuka. No. So the thing was shot in 8 days. Like literally 8 days. A whole full feature ya 1 hour 34 minutes ilikuwa done. Then ikaingia post-production. Post-production takes a bit of time sababu kuna editing pale ya picha, kuna editing ya sauti pale, kuna color grading pale, lazima picha ipakwe rangi, design fulani, it's a lot. Na hizi vitu zote zinafanywa at different stages. So lazima mtu wa picha akae chini, akate, amalize, apatie mtu wa sauti na mtu wa color, au ende wajite mikutano zao huko kando, wafanye mambo yao, it's a lot. But in 3 weeks tops, we were done and we had a beautiful picture maze with us. Na tukasema, this is it. Let's do it, guys. Weka ikitu ndani bwana itambe. Wakurugenzi. Wakurugenzi ni kina nani? Wakurugenzi wakatokelezea, wakatuambia maze wa dao. Okay, tunaamini mmepiga picha safi, lakini ndio tuamini kabisa ni safi. Hatutaki kwanza kabisa kuiona na ka screen kadogo. Tunataka tuende tu verify kwa big screen yenyewe mmepiga kazi safi. Then mtatuambia mambo ya kuionea kwa laptops na kwa masimu. But before kukuwe na premiere, sisi hatutambui kama kuna cinema mmeachilia until tuione kwa big screen. Awe gade, kwani una appetite kiasi gani jo? Wewe buda. Rada. Man, kurugenzi amedunga huku hivi kwa wana wajona vile tumbo imeleta ngori tension. Tension ya nini tena? Cinema ina drop saa 28th jo. So nina tension man, ni cinema yetu ya kwanza. Pressure kibao jo. Buda. Tunashuku tumepona mzee. Wewe usiniambie story yako na vile umeniweka. Wallahi acha nikwambie. Wase nasikia pale kwa comments, wanadai wanataka premiere. Hiyo ni shida yako hiyo. Olae! Ati? Premiere, wanadai premiere? Nashukuru tumepona muda. Ala? So hiyo ni ya 28th na unani kama itaweza. Jukaa, so wanataka premiere, inamaanisha jo tuna need time.
Turn it time hapo. Roho safi. Hapo tunaneed kaa wiki mbili hivi at best. Premiere hapo. Tena. Mwanzo anadai premiere jo. Lazima watu washone mavitenge nini suti suti. Jo. Na shukuni hawa kurugenzi wako. Mwanzo sasa wanga na fujo. Watu wangu bana wajui kufanya vitu pole pole. Eh. So unaonaje bana? Si tuchukua hizo wiki mbili juu kusema ukweli. Aki year 28th. Sinema iko sawa ndio lakini. Hey, tension. Makosa si yetu. Hao si ndio wamesema. Hey. Abas, sasa wakisema nani apinga? Sawa. Mbona tukatae? Bas. So watupe wiki mbili. Watupe wiki mbili. Premier safi. Bas, hata pia wapate time ya kushona makamisi nini. Si ndio? Iko sawa jo. Haya bas, situonane basi after wiki mbili. So 28th plus another 2 weeks itakuwa ngapi? Wacha tutaongea. We will do official communication tuambie ni lini. Au si wakurugenzi? Haya, tuonaneni premiere wana. Tuonane, ai filo, kwani ulikula kitu imekufa? Ai. So what does that mean? That means we set up a whole premiere. So nikisema tu premiere inakaa tu ni premiere, ni movie na screen kubwa, kujeni tujibambe. Haiendi hivyo. A lot goes into that as well. So again, anytime una deal na kitu tu inaenda kuka event, you just know hapo mnaingia mfuko whether you like it or not. So since wakurugenzi ni wase tumeamini na ni wase tumetambua, tukasema you know what, hakuna shida, we tujipige pige tu mfuko tuone what we can be able to do. Let's give them this premiere. Those guys will actually be our ambassadors. When you have people coming to sit down to watch your movie, those people have friends and family when you attend wawaambie jua hii cinema. So if you have 500 people watching, now 500 people wako na 5 or 10 people each, those are 5,000 people wameambiwa jua cinema. Those are your ambassadors. So to be really honest, this premiere was very important. Hata the fact that tulikuwa tunairuka enye hapo, but again, budgets ndio huwa zina dictate hizi vitu. But yeah, we really saw the sense in it na tukasema, you know what, let's do it. Wacha tupige hii premiere. Kwani hiko nini? As we speak, mikakati imeanza. Premiere inasukwa. Hey, nimetembea hapo Nairobi cinema, yani naona mambo vile inatembea tembea pale. We, it's fire. Itakuwa hatari. Itakuwa hatari deadly. So, yeah. So, next Friday. This Friday actually. This Friday tuko hapo na on Saturday tuko hapo. Ajua kitu inanifresha na history yote. Opening ya Grand Little Line anda kuchapa James Bond 007. Hey. Ayo itakuwa fast. Iyo tunaenda kuandika. Wakurugenzi, aki tunacompete na the newest James Bond film. Tunacompete na ayo. Lazima tu outsell. I know there might be a few people wanauliza, why Nairobi cinema? There are many cinema halls around maze. Kwa nini Nairobi cinema? One of the things tunatry kufanya ni ku-unlearn na ku-try new ways of making a business out of film, and the film business in Kenya, tuseme ukweli, imekuwa non-existent, and this is because kuna kuanga na a lot of impediments along the way. So the reason to lenda Nairobi cinema ni first of all the way cinema structure is set up in this country ni expensive sana for us filmmakers. So a lot of the cinema halls in this country ziko in very expensive malls, meaning their rent mortgage iko juu, ni crazy. So because of that, mimi ka an independent filmmaker nikienda kusema nataka cinema yangu ikuwe pale kwa one of the many cinema halls, ile charge watani charge itakuwa crazy, ile fee watani charge itakuwa crazy. First of all, for you to showcase your movie kwa these cinema halls, una need msiare car agent. I don't know if those rules changed, but this is info we were getting when we were doing our research. So you need an agent. Huyu agent wako ndio atakuwa link between the cinema hall na wewe. So agent anaenda na negotiate na cinema hall. Cinema hall, the last time we checked, walikuwa wanachukua literally half the budget, if I'm not wrong. So wanakuhesabia seat numbers, seat zote zenye ziko pale, wanachukua half. Half inaenda kwao. Hii half inakuwa ni wewe na agent wako. So agent wako hapo, depending na vile mta negotiate, anaweza chukua between 20 to 25%. So unapiga cinema mzima, unamaliza, unaipeleka kwa cinema hall, 50% inaenda na wenye cinema, 25% inaenda na agent,
wewe unaenda nyumbani na 25%. Hiyo ni haki kweli wangwana? I really hope as wamebadilisha hii kitu kama hawajabadilisha. So the reason why we opted to go for Nairobi Cinema ni juu, first of all, Nairobi Cinema ni ya serikali. So serikali of course huwaga wana support ikifika ni vitu kama hizi. Ni hard sana serikali ikami kuambia tunataka 50% ya hii kitu. I don't think gava, institutions za gava huwaga zina operate hivyo. So Nairobi Cinema walitupatia tu figure 50 price power, katuambia you just give us X amount, which is reasonable. I think inakoga 60 Gs or something. Then you come do your thing. Kama na itaka siku mbili, hiyo 60 times 2 ni kuje ni mfanye mambo yenu. So pressure yenu ikuwe tu ni muhakikishe imejaa. So number 1, number 2, Nairobi Cinema iko na capacity deadly. So huko kwingine mali wanachukua 50%. The biggest nimeona iko na capacity ya like 300 people. So ukiingiza story ya COVID hapo, the most unaweza put watu hapo ni maybe kawa seso 2 ama 150. Unaona hapo sasa inakuwa tu like hakuna kazi tunafanya. Nairobi Cinema iko na capacity ya 800. So nane. So with COVID regulations, very easily unaweza weka watu 400 hapo. Very easily. So the only impediment ya Nairobi Cinema, the only shortcoming ni juu Nairobi Cinema haina screen. I know this is weird. It's a cinema lakini haina screen aje. Yeah, bado iko under renovation. Unajua Nairobi Cinema ilikuwa tunaona ga cinema huko zamani sana, wakati technology ilikuwa bado kwa projector. Okay, watoto wa 2001. Cinema zamani ilikuwa ni projector kubwa inatoshana na hii room. Ina project images kwa screen ya white huko mbele. So hiyo technology ili change. Squeezy mazezi ukienda ma IMAX nini nini. Screen ni screen. Ni kama ni TV tu, TV kikubwa kia white. Hakuna kuproject. So sasa mazee, hiyo technology imeisha ya projector. Nairobi Cinema wamebaki na hiyo kitamba yao hapo. But projector hapa imekuwa null and void juu. Hakuna cinema mazee ina come na hiyo format ya ina projector itachukua. So hiyo ndio nini tu iko, but wako in the process ya ku acquire cinema huko, ku acquire screen, sorry. Yeah, so tukasema sawa, sisi hatutangoja, wacha sisi tuende tu vile tunaweza. So a huge part of the budget for this premiere actually inaenda kwa hiyo screen. Hiyo screen si mchezo. Inachukua quite a bit. We'll do proper screens. Audio, tuna reimagine hiyo space ya red carpet kwa Nairobi Cinema iko na space fiti. So pale red carpet, expect an experience. But haidhuru, ni sawa. Next time, Nairobi Cinema watakuwa na screen yao. So, tunaenda tuki get to better as we progress. Yeah, so, as at now, tuna kimbiza 500 seats on Friday for the premiere. The red carpet premiere. No, sorry, 400. Why am I lying? 400 seats for the premiere. I think nikicheki likuwa zime kwa kama 70% sold. So, imebakisha ka 30% ijae. But tunaelewa pia ini ile wiki ya salo nini nini, watu walikuwa wajapata salo fiti. Otherwise najua ingekuwa ilisha aja last week. Tumeanza kuget mpaka macalls kibawa, so wakituambia mazee, sana sana jo doyo inaweza ingia maybe kesho ama kesho kutwa huko Wednesday, Thursday. Jo tutapata yo premiere imejaa jo. Amwezi tuwekea screening ingine mazee the following day to come to tucheki. Tukona sawa, haina mambo. Hakuna haja kufungia wasee nje. Na hii ni bana, hii ni premiere bana. This is a pilot, first of many. So tukasema sawa, wacha tufungue space on Saturday. On Saturday tukuwe na screening pale. Depending on vile traffic ita come between now na Friday, tutajua whether we will have one screening on Saturday ama two screenings ama three screenings. That will all depend on the traffic vile itakuja ya wase. But my dream maze ni kujaza hizo screening zote. Like if we are looking at 400 people for the premiere and 400 people for each of the three screenings, hao ni watu wangapi? 1200 plus 400, hiyo ni 1600. Ah, wakurugenzi, 1600 mi. Nikiangalia tu hapa miongoni mwenu hapa, 200 and what, 24 ama ni 34,000 subscribers. Atuwezi kosa watu 1600, wadao. I don't think so. So mi mbaze dream yangu ni kujaza hizo siku zote mbili. Like kama hiyo Saturday tunaingia kuweka screening, tuweke screening tatu.
6 mpaka saa 8 mpaka saa 7:30, saa 8 mpaka saa 9:30, saa 10 mpaka saa 11:30. Eh, mazee, kila mtu kama ashuhudie mazee. Hiyo ikaenda hivyo itakuwa fiti sana. One, itakuwa imetusaidia sana jo kukata cost za hii premiere. Junae premiere ina iko na budget heavy sana ku set up hizo screens nini, just the decor. Unajua it's an event. Na events, watu wangu wa events wako hapa wanaweza kushow. Sio cheap. It's not cheap. Yeah, au sio? But so far so good. Me, I'm loving the challenge. Every day is a new experience for me. This is nothing like nothing we've done before. It's the first time we're doing a feature film. Me maze, back in the day nikifikiria my first time doing a feature film, nilikuwa najua tu nitaifanya, niende ni set up tu ka screening kadogo kwa wase wachache waione, then tuiweke kwa shelf. Juu, that was the norm. Even ndio ilikuwa, like Kenya si produce masinema kali kali, but most of you amzionangi. Juu maze wase zeu produceiwa, wase hata wajui ziko, unapata cinema hall iko na wase 15, 20, wanakama wana watch time yake ya kurani kisha inawekwa kwa shelf. Beautiful stories maze, and that's the reason why we're building this platform. Hii platform na washo tumebuild maze ya distribution, we need it here. Ndio hata hizo film kali kali zenye ziko kwa shelves zenye amjawai ona zikama hapa tuzipigie debe mzione. Guys, there are beautiful films out here, man. Kali kali, nani ameona cinema inaitwa 18 hours? A Kenyan movie, Steam on 18 hours. Spikes on 18 hours. Let me tell you, aki, in Nairobi, kama watu wameona 18 hours, wamefika watu 300. Bahati. Bahati. And it's a beautiful film. Na 18 hours is just one of many. Kuna cinema tu mobs ziko kwa shelves za producers huku wazionekani. No, I think you, that shouldn't be the case. So hii platform iko hapa juu ya hiyo maze. Wacha maze to make films za wase accessible to wananchi. Msikwage tu muna sikia masinema za majuu nini nini na zenu hapa muoni hapana. Yeah, how's it? So yeah, that is it, man. Looking forward to Friday. Whew, butterflies. Wewe. Oh, Friday and Saturday tuende bana pale tutambarize deadly maze. Mulini promise mkaniambia mtashika watu mkono. Tafadhali, shikeni watu mkono. Kama uko na shilingi hapa na pale una feel unaweza shika mwanzako mkono mkuje premiere, tikiti moja ni 2500. Ukishika mwanzako mkono hiyo ni 5000 kuja ona premiere. Kama una feel premiere maybe iko juu kidogo unataka tu hizi screenings zingine za Saturday, tikiti ni 1500. Shika rafiki yako mkono hiyo ni 3000. Ukishika marafiki wako wa 4 mkuwe wa 5 then tunakata. Badala ya kulipa 7500 for 5 tickets unalipa tu 5000. So itakuwa ni kama hiyo cinema mmelipia thao. Eh, mkikuja na mbogi. Tunataka kupush sana hii kitu ya kushikana mkono maze, wasee wakuje washuhudie hii kitu. Jua inisaidii nikiona cinema kali peke yangu na wenzangu hapa bana hata hawana copy maze, unajua? Tuna need ku spread gospel kabisa. So maze tunashikana mkono deadly. Tushikane mkono, wase wakamu ya shudie maze greatness, man. But all in all, jo wakurugenzi nyini wa true, man. Nyini, you are literally shaping an industry. I don't know if you guys know, but you are shaping an industry. Films zimekuwa hapa tangu 70s. For 50 years, maze hatujai get structure. Thanks to you guys, maze, sahi kitu inaanza kumake sense. Na siwapaki mafuta. Kama amunge tupatie yo challenge, I kid you not, ikitu sidhani tungeifikiria. Si tulikuwa tusha kubali tu cinema, hii country ya iwezi, wacha tufanye TV shows. Na tumezifanya for 12 years. Nyinyi ndio wasemefanya tukaona, this thing can actually work. You did it for us through TTNT, ya Njugush. Let's do it again through this film. And I know this will be a first of many. Click, click, bang is next. So let me tell you why it's important that we make something out of this. First of all, could do hii cinema, hiyo budget yenye tulichukua ndio tufanye hii cinema. Of course ni pesa inafaa kuwa ina finance other projects hapa na pale. So sisi tu, ni pesa yetu ndio, lakini juu tunajua inafaa ifanye project ingine, hiyo tumejiekea kwa kichwa ni kama ni deni. So hiyo pesa tumetumia, lazima irudi. Lazima irudi. One. Number two, wale wase walitushikilia maze, wakatufanyia hii kazi for free. Crew yetu ya maze ya nguvu, ma actors wetu wa nguvu, aso wametushikilia maze.
atuwezi takabana history yote ishe na hiyo mbogi irudi tu, sorry, irudi tu mta. Zi, hata kama tu ni kitu kidogo tu ya kuambia ni aje wadau, mulitushikilia maze, and then mfry. Hiyo ni number two. Number three, tuna need kukua, yani tumejipanga in such a way that sinema moja ikisha releaseiwa hivi, ikisha toka, already imesha gonga design, isha tupatia pesa ya sinema next. Ndio tusishinde hapa tukianza kukopa kopa sijui oo. Oh, hizo ndio vitu zinafanya filmmakers pia wanachoka. Juu unashindwa guys. Sasa ile ya kwanza haikurudisha. Sasa naenda kukopa ingine. Aki sijui kama ita... Ah, it's too much guys, it's too much. Yeah, but nyinyi mmetusho mko willing kusupport. So like hatuna choice. Lazima tugonge kitu. Hii napiga top of my mind, sikuwa prepared for this particular conversation, but a while back, kusoma kusoma kusikiza vitu, something I came across ni ati the top 5 of the best racers kwa MotoGP in the world. MotoGP ni ile ni ya manduthi, zile nduthi kubwa, abeli anazipenda, MotoGP. The top 5 of the best racers of all time wa MotoGP walikuwa wanafanya one thing yenye ilikuwa inawamekwa stand out, and this is wakifika kwa kona. Well, naturally if you drive ama you ride nduthi, unajua for a fact ukifika kwa kona unashika breki ndio unapiga kona unaendelea. This top 5 wakifika kwa kona, in fact ndio huwa accelerate, wanajua ngapo kwa kona kila mtu mwingine atengiza kabaridi, ashike brakes, au anafinya, wana accelerate zaidi. And so for us, Abel and myself, hiyo imekuanga moto yetu, it's something we work with. So every time manze tumefikishwa kwa kona, na tunafeel nika tumehit your wall, your ceiling, so we accelerate. So coming from 2020, 2020 was a very difficult year for everyone. But apart from that, ni frustration tumekuwa tukifeel over time that as filmmakers hatujaweza ku build this business. Like we want filmmaking to be a business that people can come in and support. And I think Abel talked about data, so we're going to be having a lot of that. And 2021, while everyone else was recovering, tukaamua liwe liwalo manzi, wacha tupige cinema. And we actually believe that this film will sell kwa sababu tuko na backing ya wakurugenzi. So tume accelerate, hatuja break. So on your end, manzi usipige breki, nunue hiyo ticket, buy that ticket, buy into a product that will give you value, that will give you entertainment, that will inspire you, that will educate you. Buy that ticket. Kwa uko hapo hivyo wakurugenzi pia tunakuanga na hii senye, tunashikana mkono. So even if utaweza kumake, maybe uko diaspora, ama uko place uwezi make, but unataka kusupport na kubuy into the film, nunulia watu ticket. Send hizo do, tuta gift wakurugenzi hapa nje, wale wakurugenzi ya waezi. Hizi tickets ni kidogo sana, by the way, we cannot sell this. And then watu wa diaspora, hata msikuwe na shida, tunawapanga nyinyi, tukona nyinyi, msikonde, hapo mbele, tukona nyinyi. So yeah man, this is just an appeal. Buy inspiration, buy entertainment, buy education. Thank you. Bila tumeagree maze, shikaneni mkono. Shikaneni mkono, usiache mtu nyuma. Come and witness history being made. Au sio wadau? Watu wangu wa diaspora sijawasahau. On Friday nitakuwa na session nyingine. Of course haitakuwa hapa, nitakuwa na nyinyi live huko. Mambo zikipangwa pangwa, diaspora nitawaambia mambo tumewapangia. But in the meantime, wacha niongee na wakurugenzi wangu wenye wako within the borders. Come to Nairobi Cinema on Friday, good things will be happening there, and on Saturday as well. I'll see you adao. Na watambua sana, it's been real. Adios muchachos, peace.